kule mwili. Na uliza umepimwa TB, gonoria, syphilis, mimba, corona, madawa za kulevya? Na uliza umepimwa dawa za kulevya? Nasema umepimwa dawa za kulevya. Dawa za kulevya. Brent, look straight into my eyes. I can monitor your sensibility of interpretious credibility. Look at me. Si unanuka bangi kwa macho? Mbona macho zako ziko ndani? Zinapenda kukaa ndani. Mbona ziko ndani? Kuna kafyu. Masaa ya kafyu hajafika na macho zako zimeshaingia. Umepimwa corona? Umepimwa mimba? Na bado uko hapa unanidanganya tu umekutoka nje uende upimwe. Brea, toka uende upimwe. Mungu ana chakula, ni chakula. Enda upimwe hata kama ni kilo. Chakula mimi nyenye. Chakula gani? Leta hiyo chakula hapa nje hata mimi nikule nikaoe. Leta hiyo chakula hapa nje nikule nikaoe. Nasema leta. Chakula unasema ina pilipili? Hebu umepika mchele njoro. Hizi ni mchele njoro. Njeri. Njeri. Leta hapa hivi. Babanyanduse. Babanyanduse. Mtoto wangu naso. Waacha kelele Brea. Energy Radio.